Yeah. Ndogo Classic with nimepata habari kutoka Zimbabwe, siwezi uza vidole, bora nishindie malage, bora niokote makopo, bora tani kabe, vingine vina mazala, wabongo msigage. Sawa unauza, ujui anafanyia nini, leo nakata kiungo kisa milioni hamsini, sijui ndo shida au ni umaskini, dunia ipo mwishoni, unaibisha utaamini, nakemea ushoga japo dhambi kuhukumu, klipu wanaziona ila kubadilika ngumu, sitoacha kusema msemaji nitadumu, maana aliyeniumba ndo aliyenipa ili jukumu.